Huyu jamaa alikuja akanitengenezea bench hadi huko chini. Na akapanda sipo 3. Haraka. Kama millennials account mingi za bank mlikuwa mnafungua za nini? Kila time ukiona unaenda na kirere yako kufungua nini? Sasa hata tangu maliza shule hujaipewa kazi. Hata hizo account uko nazo 7, hakuna hata moja yenye iko na hata 50. Nyinyi mjaona gumboots. Luku ya kanye. Edi. Ati Sibi alifanyia nini viatu zako? Sibi alikula viatu zangu bana. Magugu kwa kina Edi bado ni makuku. Hizi magugu zikietelea hivi tutasikura sote. Edi jana amenichekesha. Nilisema aje? Niliambia Sibi. Kaniambia bro, si kuku ndo ziito hivyo. For real. What tunaitanga kuku hivyo? Acha bana. Naona mambo. Kuku zenyewe nilitoka wewe kwani serious bana. Na kapapi? Dogile ito matuna nini? Jina yake? Na wiso. Yo. Lakini ukishafanya hiyo ni kuku unaita zinakimbia. Walai. Si rahisi. Uliza tu mkisi yote hapo kwa comment watakwambia. Sasa kuna mahali pengine utaenda useme uambiwe wewe una tabia mbaya. Wai! Ni marisa gaki. Unanikonga ndipo. Hizi mashimo tulidanganywa chimba shimo deep, lakini sasa mwenye alituambia alikuwa anamaanisha place mahali kumekauka. Alafu pia hatukutoa hizi mapati zenye zinakuanga na disease. Unaona? Hii ilikuwa ishaanza kufikiria vile itamea nini. Tutairudisha ikiwa hivyo. Vile itamea nini? Kando. Kuku ikifika hapa saa hii. Lakini hizi vitu nato sio kutoka mbio ndio uishike. Lakini kuku zipita nazo mbaya. Inaitwaje kwa Kisii? Nini? Cricket. Ega kera keri. Haki kuna jina. Na hiki lazima ina sound hivyo. Sini ega kera keri. Mimi najua Kisii bana. Unaongea Kisii alafu unaweka drama. Acha. Watu kimita kera keri. Sasa Kisii ni ega kera keri. Cricket. Ndio mlichimba hizi mashimo? Hapana, ni yule jamaa wetu. Yule jamaa anachimba shimo kama hii na dakika 3. Pa. Ni mbaya yule. Hizi vitu zinaweza kunyima usingizi. Nini hizo? Hizo cricket. Zinaliana lakini mimi nasiangalia. Wewe hujaipata siku moja kamoja kaingie kwa nyumba. My friend utaamka saa 8 kukatafuta. Hapana. Alafu unajua ukikatafuta ukapatangi. Mimi napenda hiyo sauti. Ni kama ile sauti ya frogs. Okay, naongelea watu normal. Unapenda sauti ya frog? Unajua kwa nini? Ile ati unalala ile ya kungorota yao. Ile unaenda kwa cabin. Unapata sasa hiyo hoteli cabin zao ziko karibu na pod. Pond. Wewe ulikuwa umesema? Kuna N, niweka pod. Pond case. Unapata sasa hiyo pond. Hapo ndani kuna lazima kuko na mafrogs. Sio zinalia ile nini yake. Mpaka asubuhi. Inakubamba. Ulala. Unalala. Teddy, what do you have to say about that?
No, me I was talking about normal people. Okay. This one is abnormal. Okay. Hata mimi usikia sauti ya wenzangu. Unajua ile Chura hii. kiss many frogs. So hii mandizi, najua unashangaa tunafanya nini? Nimeona tu niipandisha mapema. Pande juu. Juu hiyo venye tulikuwa tumechimbia deep sana, inakuanga na maji kila wakati, maji hapa kuna maji kila wakati. So ilikuwa waterlogged. Number 2, wakati tulingoa, hatukukata huku chini mahali kulikuwa na disease. Unaona? Hii ni disease, maugonjwa. Alafu pia ukifanya hivi inataka kuregenerate haraka haraka ukikata. Juu maji inaingia tu. Hii disease inazuianga maji. Nutrients, si hata maji sana nutrients. Ndio, tuko pamoja? Pamoja. Nataka kuipandisha juu kabisa. Nimeona hiyo kuchimba deep sana pia iko overrated. Ngoja. Hata huku tuonesha gumboots bana. Hata huku tuonesha gumboots. Kwanza ni venye kuna joto ningeonyesha hadi overall. Nyinyi mjaona gumboots. Luku ya kanye. Unanikumbusha guka. Ni noma mtu wangu, ni noma. Pesa ngapi? We, hizi gumboots zilikuwa how much? 13. Okay. Nilikuwa na consult karani wangu. Acha nipige hii joke hapa. Unajua Deva anajianga ameolewa. Ukisikia tu mtu wako ameanza kuita we. We, hizi ndizi zilikuwa how much? You're married. We, nisaidie maji. Unajua mtoto alikuwa ashaanza kusema babe. Inabidi mjite mkutano mbio. Mtoto hata hajajua kuongea lakini vitu chache zenye anajua kuongea. Ndio ndio nimesikia sana. Inabidi tukutane mkutano wa kidharura. Kutoka leo wewe ni mama nani? Wallahi hata hajajua kuongea. Lakini anajua babe. Why? Sasa unajua ukipanda ndizi hivyo lazima sasa uipe manure. Uipe maji. Hata manure kusema ukweli. Manure pia itasaidia. Maji imekuwa ya kuliwa. Zinachindini sana. Sasa unarudisha hii ugonjwa tena ndani. Sio ugonjwa, haiwasi hivyo bro. Hii ni manure sasa. Hiyo ni mbolea. Edi mtu hata hawezi amini wewe ni water engineer. Nimejituma. Water engineer. Itafika hiyo. Magivyo hizo usipota. Ngoja, unajua hapa ni kupunguza tu nini iende huko. Fikisha hiyo maji huko Edi. Tikifikisha pale. Si wewe ni Arsenal. Peleka hiyo maji Edi. Let's go. Nice. Ona amefikisha by the way. Umefika? Hii ni mambo ya pressure tu kidogo Easy money sniper. Weka basi. Easy water sniper. Weka hapo Edi. Connect hapo. Hata nitumie school fees yangu bwana. Inasaidia? Sawa. Sawa, maintain hivyo for the next 10 minutes. Haina shida. Useme uko sawa? Kwani unataka tena ikuwe mingi tena uanze kusema imeharibu? Bro, nasikia kama the real water engineer. Yeah. Yaani kama anacheza na mkojo. Nikupige picha utumie mzae. Wambia yako waste pesa. Mtaacha kuingilia masomo za watu. Mtaacha country, mtu anaweza kugonga vibaya sana. Kuna jamaa anaingilianga millennials kila siku kwa TikTok. Yule anajitaka sijui sarcastic something.
Linus, mbona tumemango na mgongo? Sasa leo amesema Millennials, account mingi za bank mlikuwa mnafungua za nini? Kila time ukiona unaenda na kirere yako kufungua nini? Sasa hata tangu maliza shule hujaipewa kazi. Hata hizo account uko nazo 7, hakuna hata moja yenye iko na hata 50. Hata M-Pesa yenyewe utaanguka hapo. Haina kitu. Tumwambie pole. Sasa hiyo pole tutaipeleka wapi? Ataangukia ndizi utaiambia. Umesema hata ni ndizi umeokoa sio yeye. Anadhani ni ndizi. Nani anajali kuhusu mwizi sasa? Huyu ni mwizi wa Nairobi. Ni kama nimechoka. Ilikuwa ushike 10 minutes bwana. Oga. Hapo direct hapa aseme pole. Umejuaje? Wote ngoashie bwana. Wallahi nimechoka. Hapo sio hapo unaekanga na ugali. Nimerealize ukinini inaingia haraka. Nipaka matope. So umesema sasa tu observe ndizi sasa tuone kama observe hiyo ndizi itabadilisha hadi rangi. In the next few days. Sio kama haka venye kaka ananibamba. Hata ni kama finally kame accept. Lakini unajua pia hapa ndio iko directly hivi kutoka hapa kwa hili. Hii pia ilikuwa ina log ina water log. Kwa sababu ya pale. Si unajua pale pia tunamwaga maji hapo kwa miwa. Buda nililima kutoka hapa hadi pale. Nikaona giza. Huko amka siku 2. Giza ikaikuja nikiwa hapa. Kile kikawaka, nikaenda kulala. Sasa nataka nijitolee nilime kala nyingine siku nzima. Sasa ulilima ama uling'oa? Ndio maana sasa huyu anafaa kuwa mkulima mwenye ako na pesa. Yako na knowledge. Ulikuwa ulilima na panga ama ni kung'oa tu na mkono? Lazima uingishe panga. Hiyo maji ni mingi bwana. Hizo kidogo. Edi. Ati Sibi alifanyia nini viatu zako? Sibi alikula viatu zangu bwana. Zimetoboka. Meziguara. New Jordans. Hamkunipea memo. Niliziona nje jana nikajiambia wataingisha. Hizi sio zangu, hizi ndogo sana. Unasema zingekuwa kubwa kidogo ushukuri zako ungeziingisha mimi mwenyewe. Ndio sio zangu nikajiambia wenye waliacha hapo si wataingisha. Mimi sikuwa najua bana. Sasa nimeamka nikapata kwanza moja iko hapo. Naangalia hii kiatu. Iwezi kesha achezangi na viatu. Imevutwa hivi kamba. Hiyo ingine ilipeleka kwa kama. Sijui iliona ni kama na kwa kiatu kama hiyo. Kwani Sibi ilidhani ni yako? Lakini hapana, pia wewe pia Sibi chakula poa. Acha bana. Sibi unajua naielewa. Hata ukikula omena. Alafu tembea upatana kitu inakaa nyama. Uda, nionyesha ni mboga gani zingine zinapikiwa omena. Lakini unaipikanga vizuri. Omena imemixiwa na unga. Ile ni unga yake specifically, si ndio? Hiyo ni must yake. Umesikia umboya kama inakula balanced diet. Na yezi anza kukula kabla niekelea hapo hivyo. Hiyo bole ya maji. Niko nadhani unasema kabla iombe. Kuna dogi niliona by the way iko hivyo. Haiwezi kula kama haijaombewa. Wallahi. Zimetrain hiyo design bro. Dogi 2. Huyo jamaa anakujanga kwanza anakelea food hapo, anaombea kwanza ndio sasa zinaanza kukula. Maji nataka kujaa hapa bana. Toa. Hii maneno ya ushamba uwezani. Ndio maana nilisoma bwana. Inakutesa. Kuda hapo kuna nanasi, kuna miwa hapo tu tumekanyaga. Kuna miwa iko hapa. Ishaenda. Alikuwa somewhere hapa. Ndio hiyo. Wapi? Hapo. Wapi hii? Ama si hii. Hiyo ni weed bwana. Na kamio kalikuwa hapo mahali. Aka. Utaona? This is miwa. Kwani ulipanda na seedling ama? Nilikang'oa tu pale hivyo. Si miwa inapandonga na nini?
Stock. Pandonga stock. Nilipanda ka stock kadogo haka. Nilikagonga akavunjika nikakaeka hapo. Ni ya Kisii. Akaanza kumea. Ni ya Kisii. I think so. Although ya Kisii inaweza kuwa hii. Sasa nikuulize. Ukipanda miwa ya Kisii huku. Imea huku bado itakuwa ya Kisii. Kama ni ya Nairobi. Unaonaje wewe? Mimi naona haifai kuitwa ya Kisii tena. Wewe sasa ni miwa ya nini? Ya Murume. Ya Murume. Wewe toka juu ya vitunguu. Nzuri ya zikulangi. Lakini vile zi upita juu. Kanyaganga tunaanguka. Wewe na vile wana mguu bigi. Hizo zungula lakini pia zimenishtua. Inaanguka inamea side nyingine. Hata venye kama ulikuwa niambia ufai kuiacha imelala. Inahamkanga tu yenyewe. Inaacha hizo zenye zimelala chini zinaunga mpya. Eish. Hii kazi yote Noel yani alinyorosha tu solo. Na siku mbili. Huyu jamaa alikuja akanitengenezea bench hadi huko chini. Na akapanda siku 3. Haraka. Shida ni ati sasa, lakini mvua ndio inaguruma ama ni ndege imefika? Ni ndege. Inaguruma. Manze mvua ikuje manze, mvua ikikam. Lakini hizi sana zinaweza kauka. Lakini mvua ikikuja tu saa kama saa hii inyeshe mingi leo kesho na kesho kutwa. Hazitakauka. Unaona kama unaona kama more than we can chew. Hii shamba yote hadi huko chini iko na siku 3. Lakini sasa zitakauka tu mvua isiponyesha. Hii maji haiwezi tosha. Hii maji wewe unaona kama tunaweza mwanga maji hivi hadi huko chini. Mimi naona hii style ya kitchen garden bana, hii si ya shamba kubwa hivi. Mimi naona sprinkler tu ndo the thing. Sprinkler pia inaweza saidia. Lakini sasa hii pressure nayo usiona. So, hata na tunaita plumber akuje aongeze outlet. Unasikia? Ongeze outlet ndio pressure increase. Buda. Mtu wangu sasa mimi na hope kambua katakuja because now isipokuja siko willing kupita hapa. I'm going to water easy. Hizi tunaona nimeziwater karibu 2 hours. Hizi naweza zimwagilia maji hadi mvua ifike. Hizo zingine hata zikauke. Mvua ikikam tuta replant. Juu sasa pia hizo si zile mbegu expensive kama nini ile kama waru. Unajua waru unanunuanga ndebe ndio upande. Unanunuanga ndebe. Nimeita na Kimeru. Haikuangi na N. So unabaingi tu waru za kawaida ndio sasa unazipanda. Kwanza zile nono zenye unataka zime. Unanunuanga tu debe yako moja full. Unapanda inaisha unaongezea nyingine. Haya, wewe predict unaona ikinyesha in how long? Itanyesha leo. Mimi nimesema inaanza leo mtu wangu. Nimesikia kiguruma na kuna kaupepo nimeona. Mimi nimesema kesho. Alafu unajua kukiwa na upepo mingi, mvua ikujangi inapitanga. Hii upepo ya leo sio mingi. Itanyesha. Mimi nimesema kesho. As the American rainmaker. Unajua kuna wazee wanapandanga Meru kwa mlima, kunanyesha. Wasikia? Wale wanyambene. Rainmakers. Nicheke. Hao wanakuwa kama rainmakers huko kweli msee. Hao wanapandanga huko hivyo. Hao wazee. Unaona tuseme kambua kameanza kupotea. Wazee wanapandanga kwa mlima. Wanaenda wanaomba huko juu kwa milima, huko Nyambene hill. Na mvua inakama. Kwanza inasemekana anga wakishuka. Wananyeshewa. Yu wakimbiza. Inatoa mbio nyingine. Wanakitoa. Wananyeshewa hadi huko. So, hii mvua itakama. Sawa, lakini mimi nimesema kesho, umesema leo, si ndio? Mimi nimesema leo. Leo usiku tutakuwa na majuni. Pesa ngapi? Tutakula chwani. Sasa kutoka hapo leo sasa kama chwani. Sawa basi late. Kwani mimi ni Yesu? Unataka kuniuza? Acha tugote jeshi hapa hivi. Alafu tujue ni aje. Hapa niko na Sharon Mweka. Sharon Mweka. Leo Kiremi na kuona. Christine Makena. East Africa Live. Razanto. Vanier de Slange.
Hao ndio wamecomment kwa video yetu ya leo. Iko na kitu kama 1 hour 16 minutes. 2 hours 1 hour 16 minutes tangu upload. Okay. So asanteni sana wadau. Tunawapenda kama Kastia. Kuna video inakuja ingine ngori sana very soon. Mtafurahia. Kuna video fulani tulitembea mpaka Nyahururu. Tukitafuta surprise, tutawaambia. Mtaona hiyo video. Tukapotea mara kama 72. Hiyo video utanuice. Hiyo video utanuice. Wakuwe ready. Keep it here. If you have not subscribe. Sawa? Naam. Make sure you have subscribed. Hiyo ni past tense na past present. So thank you guys. Sasa hapo nafaa kuambia nini after hapo? Bye guys.